والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد. Katika nasaha yetu ya leo tutaeleza umuhimu wa kuisoma Al-Qur'an al-Karim. Kwenye mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao kwamba ndani yake kumeshukishwa Al-Qur'an al-Karim. Kama anavyosema yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao kwamba ndani yake kumeshukishwa Al-Qur'an al-Karim. Na Al-Qur'an al-Karim ni mwongozo kwetu sisi wanadamu. Kwa hivyo ni lazima sisi kama Waislamu, sio ndani ya mwezi wa Ramadhani peke yake, hata katika miezi mingine tufanye bidii kuisoma Al-Qur'an al-Karim. Pindi tutakapoisoma Al-Qur'an al-Karim, tutaweza kuelewa yaliyomo ndani yake, tutaweza kuyafahamu yaliyomo ndani yake, na kubwa zaidi tutapata thawabu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni lazima mimi na wewe katika mwezi huu wa Ramadhani tujitahidi kuisoma Al-Qur'an al-Karim. At least katika huu mwezi tuwe tumekamilisha khitma moja, khitma mbili, khitma tatu, kwa kadri ya uwezo wako, lakini tujibidiishe tuwe ni wenye kuweza kuisoma Al-Qur'an al-Karim, kwani Al-Qur'an al-Karim itatusaidia katika maisha yetu ya dunia, na itatusaidia pindi tunapoondoka, na itatusaidia katika makaburi yetu, na itatusaidia yaumul qiyama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuwe ni wenye kuisoma Al-Qur'an al-Karim, kwani ndio katiba yetu. Ikiwa hatutosoma katiba yetu na hatutoifahamu katiba yetu na hatutokuwa na kuitukuza katiba yetu, tutakuwa ni watu ambao kwamba tumeidharau katiba yetu, tumedharau kitabu chetu ambacho kwamba ni Al-Qur'an al-Karim, kitabu ambacho kwamba ameteremshiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ya kwamba hakika yeye ataihifadhi Al-Qur'an al-Karim. Angalia vitabu vingine vilivyopita, ni vitabu ambavyo kwamba waliokuja, watu waliokuja baada ya kupewa vile vitabu waliviharibu na kuongeza maneno yao, lakini Al-Qur'an al-Karim Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ya kwamba ataihifadhi. Ni kitabu perfect, ni kitabu ambacho kwamba haina doa, ni kitabu ambacho kwamba hakuna tanakhudh ndani yake. Kwa hivyo ni jukumu langu mimi na wewe kama Waislamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tuisome Al-Qur'an al-Karim, tusome katiba yetu, tuifahamu Al-Qur'an al-Karim, twende kwenye madarasa ambayo kwamba kufundishwa tafsiri ya Al-Qur'an al-Karim, ili tupate kuielewa Al-Qur'an al-Karim na tuitumikie Al-Qur'an al-Karim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. وأسعد الله أوقاتكم وإلى اللقاء.